Hey, kau nak kau cakap ni? Ha, kita start apa? Wah, masih? Ladies and gentlemen, this is the show that you have been waiting for. Ndio tumerudi hapa kwenye chill joint na maboys wangu. Kila mtu anaje introduce, mimi naitwa Alpha Hari aka Izo. Mimi naitwa Badi. Yeah, aka Diba Kiugenge. Mimi ni Mkenya damu kabisa. Uni broesa. Mhm. Yeah. Hapa ni Izo aka Bazu. Yeah, lakini si Bazu wa Udu. No. Sikiliza boss. Hey, nyasi. Who's the Bazu wa Udu? Aka Kanji. Welcome back to Chill Joint. Kabisa, kabisa. Kabisa. Sasa hata tusizi hakuna kelele tunapiga hapa hivi. Wacha kata. Katambishe. Bika katambishe. Hata hiyo kitu. Tunacheza kadi ya nini? Ngovo ngovo. Ngovo ngovo. Kobole kobole. Last time ulena namba yangu my friend. Lazima walipe. Kama ni kato kitu. Kama ni kakashiwe. Lazima kakashiwe. Umze tumemchapa ngapi pia? Na anaacha. Sasa kuna madeni bwana atachalipa. Ai. Hapo mwisho pige mshwari, pige mshwari. Kama option viatu na pia. Ametamba hapa. Wewe maze. Sawa, best loser aanze. Mimi. Wewe umeanza? Wewe ndio best loser. Hebu tuambie ufuala yako kwenye ukubwa ulikuanga nayo hii state wakati ulikujanga. Katambe. Eh, hapo sasa umenieka kwa fix my. Ngoja, tulia. Kunywa mbili. Kunywa mbili. Ukitulia story ni sasa. Muna machunguni? Na unachungulia kadi zangu. Ufuala gani ulikuwa nayo ukiwa huko? Acha niwaambie ufuala yenye nilikuja nayo state. Eh. Milan, Boston, Logan Airport. Boston ni Boston. Yeah. Ni Boston. Mhm. Nime chapa kawiki kangu ka kwanza, ka pili, yeah. Kawiki ka tatu chapa kikazi. Nikaingia job. Kaingia wira. Kaingia wira. Fresh. Fresh. Yeah? Nimetoka ile mta. Yeah. Uko fresh. Sasa ile ka kizungu ulikuwa nako kutoka kijani ama kutoka mtaani. Kala kama nyani. Haitoshi. Haitoshi kabe. Yona kwa pesa nayo. Kala kalikuwa kanaongea December. Kwa Kristo. Haitoshi kabe. Eh? Sasa mimi nimeingia pale job. Kuna mse tulikuwa unajua sasa hizi majina zinachanganya watu sana. Eh, hii huku kuna majina. Hizi majina? Ai, majina ni noma. Tunafanya job na Mexicano flani hapo hivi. Mm. So hiyo shift that day nikiingia hakushoa. Mm. Msaya kukamjo. Wow. Hakukamjo. Hebu kwanza wapata mbili. Jua kukamjo. Ah, nishaokota majani. Ashaokota. Unajua unamjua ni mjanjezi. Anakunywa. Nishakunywa. Anakaa kutoshoa kupiga kauzo. Aha. So umse hakushoa. Mhm. So ile time ya nini wakati nimekaa eh ndio huyo supervisor amekaa eh ananiuliza boss huyu jamaa mlikuwa mfanya naye job uko wapi ni kama ule jamaa mgani namuuliza jamaa anaitwa Jesus akaniuliza who is Jesus wewe ulikuwa mfanya kazi na Jesus bwana Yesu eh hizi majina hizi kwani ulikuwa unafanya job church Hadi I was working with Jesus. I was working with Jesus. So huyu jamaa anashindwa aje? Wajua hizi ni majina za Kispanyo. Eh. Kispanyo ni Kimeki Dominican. Eh. Oh, Kispanyo ni Spanish. Yeah. Eh. So hao jamaa wana majina zingine fani fani. Eh. Na vitu zenye majina zenye utaita sivyo wenye zinaandikwa kwa matamchi matamchi na leta matamchi vile inaandikwa ni different na vile inapronounciwa kabisa na ulienda kajinga hai makosa wala ndio kwenda BEP sasa supervisor anashangaa umsee ananiambia Jesus wako na Jesus oh anakuambia Jesus ametoka binguni anakuja wewe unafanya naye kazi unachapa naye wira asi alikuwa anaona wewe ni mse mkristo diabo mkristo unajua tu wewe lazima ukwe na Jesus sasa Jesus ni nani Jesus eh. Ni Jesus ah oh shit mimi nimefanya kazi na Jesus hiyo ni privilege na kadi wewe ni miracle baby weka jibu hapo Ndio sababu. Ndio. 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 Ndio.
nilidunga zile club zangu zile kabisa. Mimi nikamuku nilikuwa yule mseni John kwa nimeweza unajua nimetoka Nax nimeenda hii nimehaso mpaka nimewaika kijam basi wa manyani ikandae ulikuwa chonjo mimi nilikuwa naongea ile ile kifanya Kiswanglish. Who knows? I'm going to go to the house. Bashi meza kushika wa box zinafunguliwa machupa tu zinatoka bashi kashika nika swatch asubuhi nikaamka wait uli swatch ama uli KO onili KO nika jet lag misika lightweight nika jet lag hasa hiyo uko unajua jet lag nika wewe acha niko acha mimi ndo lazima nimetamba bana nimeenda mpaka sio kimao so so kaje na kama njaa mimi yamka asubuhi. Nikaamka asubuhi mimi ndio nataka ku impress my host online. Na kama kuna msee lakini nimechoka break huko kwa meza. Ndio nataka ku impress my host. Na mimi pia ni msee wa nani? Mimi ni msee useful. Na chikichika around the house na check maboti. Kuna maboti kila mahali zimeachupa. Maboti ni machupa. Zile zenye wasee walikuwa. You know ba ongea sasa kutoka kwa shanga. Lazima ni. So nimechukua maboti sababu hivyo nikasema Izi chupa zilikuwa ni mop. So mimi chukua nimeingia kitchen, unajua nimeanza kuzirinse na mwaga tei na mwaga tei. Unaosha chupa za pombe. Ngoje kwanza. So mimi nosha matei kwa sababu hizi chupa unajua lazima urudishe upate deposit ya chupa. Ile design ya home. Sio Kenya uko nayo huko na outside hiyo. Ni buyer. Ni hili chupa 50. Ukajua hapa ndipo utaendea. Hizo vitu za corona na birthday kazi panga mpoko. Na ngoja host account. Mbona turudi kwa hiyo shop? Nimekuoshia chupa. I hope kuosha mpaka kanisa. Mzee, sasa mimi niosha mpaka kibibia maziwa. Na panty cup. Hiyo ilikuwa back in 2011 wakati wa mchezo Yanga nini wakati alikuwa anachezea Tusker mimi niko nacheza Ruji niko nacheza NEC na Kuru Rugby nikapata yaani kweli nikapata huyo mseya ameni link up
tumeingia pale siku hiyo akukuanga fea nini ilikuanga Yahoo ukiwa na Yahoo ndio ule mzee umeomboka mbaya mboka Yahoo Yahoo so huyu jamaa akani organize na Perona na nini nikajua hapa naenda kucheza ka club huko Colorado my friend nikalipio kila kitu nikaenda nikapewa kavisa yangu na nini club ikaniandikia kabarua na nini nikagongo free transfer hako nika referral sasa yani referral huu ni ule mse wetu ule mwenye ameomoka huko kwetu tunamtuma ile kitu nimeshaikalia comfortable buda by then ni ile molo la inishato ile mnakaa silesa mkai wengi wasiles welewa wacha na ile ya kwenda home wacha na hizi marumatu wacha ya mama ukiwa wale kaa PK lakini zile zile mkapo wacha na zile zile first class matatu wacha na zile mati za kwenda mtaa huko 46 ati mnakaa mpaka mnashikilia wewe ni kijana unaambia boss shikilia hapo na lazima utalipa mauki hapo na kwa ile joint kale kambao sasa hapo disk unachapanga hapa katikati aidha ya poti unaweza kwenda airport ndio unaingia molo line shuttle you sponyo shuttle mwaka kitu mimi nikajua hapa ni hapa umeweza hapa mimi nimeingia business class yeah. Umepepea kupepea nikapepea nikafika niko airport buda nimeambiwa ukifika airport sasa hiyo niko na ile barua ya Yahoo string niko naye kutoka pale tulianzana na huyu jamaa hapa tu chini ile kitu important ni address ya mtaa lakini mimi niko na ile string kutoka kwa hai information niko naye hapa yani amejiana evidence my evidence yeah isifike mahali ambiwe ukuitwa ukuitwa mother story sipo hii story mimi ni umatiamo so nimefika pale airport nikaona huyu jamaa amenipa instruction when you get to the airport nini chukua taxi give this guy the taxi guy umpei address he will drop you right at the door at the door of my house bas sasa mimi nimefika nikajua acha nitaim taxi juu huyu guys anasema taxi kiku drop mimi ndali sikuwa kukuwa na Uber sikuwa I know squeeze in easy yellow taxi yellow cab. Nimefika nimejipiga poxi my friend. Hujaienda mahali baridi kama Colorado. Unapumua. Kwani uliingia kujitaja. Ilikuwa snow time. Inapiga binga. Ilikuwa snow time. Nuru kumevaje? Ah, si nimekuja na ile t-shirt yangu ile ile ya Kenya. Welcome to America. My friend, na before ni come. Na ni nylon. Nimepiga fu. Ni nylon, alafu iko na tushimo hivi. Kumbe hizo ni matiyo za homa mbizo wa suwa bake. Unajua ni mga? Ule ni mngara. Oh my god. Mimi nimeshuka hivi. Na before hata nikam kwanza mtaani nilikuwa nimeona like hii video ya NYPD, New York PD. Nilikuwa najua ngao ni wasi from it now daily au maswat team na nini. Mnagoteana tu kwa street. So hiyo movie nimeirudia mpaka imepata scratch hiyo sio. Sasa mimi nimeshuka. Nimeona kabe ya kwanza imepiga hapo taxi, imepiga base. Mimi nimetoka nje, sijui unafaa kukaa. Kuna ka holding area penye wameka heat. Bas. Mimi na ushamba yangu nimetoka nje. Na vest iko yangu na bag na suitcase. Ni kidogo tu ningebeba ile box ya chuo. Ile ya mabati ile ya chuo. Uingie na kondeke. Mulipe hands. Hey, so. Wala ni? Hands. All right, twende. Siko kadi. Hii kazi, hii. Ay. Hii story na niumiza roi, itabidi mulipe hands. So. Taxi imepiga beza yapo. Mimi kashanga hii taxi, huu jamaa, kwani ya bendido? Msi wa taxi hata yuko ndani, lakisa mina jiambia ni bari. Baridi. Nikizuba zuba, nikacheki nikaona taxi ya pili imekam. Lakini sikuona ikikam. Nikasema wasee, labda wanatoka, wanaingia kwenda kutafuta wasee juu. Nilipata wasee wameandikiwa mapepa hivi atio, wewe ni Joe, tunatafuta Joe. Nikajua ni wasee wanakuja kupika, wasee washachukuliwa. Taxi ya tatu ikipiga kona pale, nikajua mimi nayo na? Wewe nayo nayo. Nikaicheki unajua sasa mimi nimesimama hapa. Taxi inakuja inapanga kwa lane hapa. Kumbe zinapanga lane, zinakuja?
mina angalia taxi angu enye na yonea na shanga enye yaki ya Mungu nimekuja Meru. Yeah. Gari zinajiendesha. Umekuja kwa yu. Sasa mjinga angu sikujua huku ni left hand. Ana dereva taxi ya kwanza ako ndani lakini mimi naangalia zaidi. Kasina madere nilipigwa na baridi 10 good minutes. Nikingoja taxi ya kula. Ilikuwa mbaya. Oh my god, nguri mwa Kenya. Nani atakaye? Nimekuruka na niko kadi. Niko kadi pia. Niko kadi kitambo. Endelea hivyo hivyo. Acha ile wape kasi kama. Mimi story yangu nilikamilia time kulikuwa na nimekamilia kimeisha. Unajua nilikuwa nafanya na Jesus kazi. Alisema aje on the cross. It is finished. It is finished. Kimbaguisha. It is finished. Hakuna kwa kadi. Acha, hakusema kadi acha singa. Aje na best tu. Ngovo, ngovo, ngovo. Safi. Na mimi nikiuka nikasema nataka dola. Endelea. Nuje na wapea story yangu man. Mi story yangu ni simple. Juu sasa, nimekamile time wakati hii story ya racism imekuwa so high. Acheki wakatikuwa na story ya racism, kulikuwa na tension. Hiyo ni story sad sana. Sad sana. Wakati racism, unataka kuchaza kapi? Hinde ni chat. Zongeza majama. Mi nimekam time kulikuwa na racism iko high kabisa. Yeah. Na siku wanajua mazei itakuwa serious. Mi kwa nilikuja kama mkulima. Ukiniona hivi mimi nikuja kwa Ulikelelo na ile wa YSK Young Farmers Association. Na ukakuja na issue imechorwa tinga tinga hapa hivi. Nilikuja na Agriculture Club of Njoro. Sasa nilishukia kwa nini? Marketing. Nilikuja bet marketing. Nilikuja na Iowa. Mimi Iowa nilikuwa na maajabu mimi. Iowa sasa ni state nyingine. Iowa ni state nyingine. Iko so many hours kutoka hapa. Shamba ya mwisho. Huko unaonanga tu mahindi. Huko ni kwenye kuna itangwa mwisho wa lami. Mwisho wa leri. Sasa unajua. Sasa huko ndio Kitale ya huku. Na unajua sasa huko hivyo ni by the way nuko ni kwa sasa kule kwa ile kwa Republicans wale man racist vibaya sana. Kuna watu wa blacks lakini wachache. Mimi asubuhi nimeamka, nimeenda. Sijui tunajijaza. Niko state wacha. Na state na kunywa kahawa, uzoe kwa watu wa mapicha na mapicha za kahawa, ni huo makahawa, madanki. Unaona Dunkin Donuts. Unajua hapa ndio linaenda. Ah, kumbuka ndio hiyo. Ndio mimi Dunkin Donuts nikaingia hapo hivyo. Nimepiga hivi. Nikaingia, unacheki kitu sana kuangalia tu tu. Unaona wewe si wa huku. Mimi nishaingia hapo hivyo. Na unaona umejiweza? Sasa mimi sasa nataka niingie huko hivyo nikaingia hapo hivyo mbele. Nikakuta jamaa mwingine hata ana kazi na mimi. Nikamwambia huyo ni waiter ama ni mwanauza. Okay. Mwanauza tu hapo hivyo mzaga waiter. Akaniambia mtu wa kuza nikamwambia, "Hi. I want white coffee." Oh my god. Akaniambia, "Excuse me? I want white coffee." White coffee. Are you kidding me? Akaniambia, "Are you kidding me?" Sisi ndo kwani nimeuliza kitu mbaya. Mimi Kenya tunajua white coffee ina maziwa. White coffee ni kopi iko na maziwa. Oh my god. Na hapo wewe sema story ya white na black. Sasa mimi nashindwa namwambia nini. Wakaangalia na kidogo akakuwa na ka silence. Mimi nikalenga tu na nikatokanga hapo hivyo. Hiyo ilikuwa experience yangu ya kwanza. Experience yangu ya pili nikajua wacha nitoke hapo hivyo. Sijakula. Wacha niende nitangwa je McDonald's. McDini kaingia vizuri. Sasa hao jamaa wakukuuzia coffee. Hawakuniuzia. Nilitoka. Wale ndugu wazima. Alikula hata yamu hata. Unaona? Oh, kapula polo sasa. My rest down there to get a white coffee. Hivi kae. Singaroka. Nikaenda McDonald's. Nikaenda nikaingia kuliko kumejaa watu. Nikaenda nikaketi chini sasa vizuri. Nzuri nikacheki menu nikajua ile ndio ndakula haya. Anikangojea. Atawa ni ma racist. Awa ni sub? Yo ni fast food. Wee ni ma racist. Ameenda fast food. Watu wa ni donuts, awa ni penny.
I'm going to go to McDonald's. Chicken and chips. Which one do you need? What is going to be that one? Is it effects? Nikabeba, nikarudi nao. People have different experiences. Kabisa, guys, what's your experience? What's your story, Mazi? More to come. Hapo chini kwa YouTube yetu, kama comments, kutane hapo hivyo. Tuambie story zenyu. Kila mtu atoe story zake za ufahamu. Tuambie story more. Story ni mingi. Kabla tufikie unaongea kizungu inaeleweka. Ni mbaya. So, piga hiyo subscription. Kabisa. Piga hiyo like button. Piga hiyo button ya kushare na notification. Ndio tukiwaelezea ngori zetu. Muna relate na zenyu. Kabisa. Safi ma guys, tuchi, okay. Tujibambe. Speedy yende. Alright, 50 USA. Wewe. Thanks for watching.